kuwapa wajomba zao au ndugu zao au wenzao wa dini wao ardhi ya Wamasai wa Loliondo. Ndugu zangu, lakini vile vile nirudi tarafa ya Ngorongoro. Alianzisha matatizo ya kuhamisha Wamasai wa Loliondo ni alioanza kujaribu ni Ntubu Jakaya Mrisho Kikwete aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwaka 2013 iliundwa kamati iliyoundwa na CCM chini ya katibu mkuu Abraham Kinana, ambaye mwenyekiti wa kamati hiyo alikuwa ni Mwigulu Lameck Nchemba akiwa naibu katibu mkuu bara, akiwa naibu katibu mkuu CCM bara. Na wajumbe wa kamati hiyo alikuwepo mtu anaitwa Mary Chatandra, alikuwa katibu mkoa wa Arusha, CCM mkoa wa Arusha. Alikuwepo mtu anaitwa Lakole, alikuwa mbunge ambaye alikuwa ni mbunge wa Longido. Kuna mtu anaitwa Christopher Sendeka ambaye naye ni mbunge wa Simanchiro. Alikuwa kuna mtu anaitwa Saningo Ole Telele, mbunge wa Ngorongoro ambaye amekuja kuhama kwenda Msomera. Alafu sasa mwenyekiti wao akawa ni huyu Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni waziri mkuu wa sasa wa Tanzania. Kamati hiyo ilisema ardhi ni ya Wamasai na CCM ikaielekeza serikali kuachia ardhi ya Wamasai kwa sababu ni ya Wamasai, na barua ikawasilishwa ya kurasa 7 iliyoandikwa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo anaitwa huyu Mzengo Kayanza Pinda. Wakati huo ni mwaka 2013 ndio tulinyang'anywa, baadaye ambaye tulinyang'anywa mwaka mmoja kabla, yani miaka miwili kabla, kwa maana 2009 ndio tulinyang'anywa kilimo cha kujikimu Ngorongoro. Sasa ndugu zangu, leo Samia Suluhu Hassan amekuja kutunyang'anya Loliondo. Amefanya operation ya kijeshi kutimiza ndoto ya baba yake au kaka yake Ali Hassan Mwinyi, na ndio maana amefanya operation ya bunduki, ya mtutu wa bunduki kuondoa, kwa sababu Kikwete alishindwa, na ndio kwa sababu wananchi waligoma na waliandamana na Kikwete akaogopa kufanya mauaji. Samia akaja kufanya mauaji na mateso na kuvunja watu miguu na kupoteza wengine, kwa sababu na watu wamepotea kwenye hiyo operation, ambayo ni jambo ambalo alisungumuzwa. Kuna mtu anaitwa Mzee Olengio ambaye amepotea siku hiyo ya operation. Sasa ndugu zangu, mimi niseme kwamba safari hii ni safari ya maumivu. Kuna watu ambayo wamepotea kwa sababu ya kutupigania sisi, kama kina Stan Katabalo ambaye ni Mhaya, hakuwa Masai lakini alikuwa ni mzalendo aliyotupigania bila sisi kujua kusoma na kuandika. Ni vizuri tukawaenzi watu wetu waliotupigania bila kujua sisi, kwa sababu ya uzalendo wa taifa lao na jamii kwa ujumla. Kwa sababu Stan Katabalo, sidhani kama leo sisi wa Masai tuna sehemu, ingawaje tulimkumbuka mwaka 2022 tarehe 10 mwezi wa 6, lakini sidhani kama tumemwekea kumbukumbu sahihi ya kutafuta familia yake na hatimaye kumpa shukurani inayostahili, ili kumuenzi kwamba ni kati ya wasomi waliotuzungumzia wakati sisi hatukuwa na wasomi. Kwa sababu hiyo ndio fadhila pekee ambayo unaweza kurudisha kwa mtu aliyopigania jamii yako wakati huo, yeye akiwa, sisi tukiwa hatujitambui. Mwaka 1992 Mwinyi alipoanzisha matatizo ambayo ilitugharimu maisha yetu kwa miaka 30. Ndugu zangu, naomba nirudi kwenye masuala ya uwajibikaji ya wananchi. Mnakumbuka mwaka 2024 mwezi wa 8 tarehe 17 wananchi wa tarehe 18 mwezi wa 8 wananchi wa Ngorongoro tuliingia barabarani kufunga barabara inayoingia Kreta na ambayo inaingia Ngorongoro kuingiza watalii Ngorongoro, na hatimaye kuilazimisha serikali ya Samia Suluhu Hassan ambayo amesema mara nyingi kurudia yeye ni chura kiziwi, tukailazimisha kurudisha Ngorongoro kwa maandishi na kuitengua JN aliyotumia kufuta vijiji na kata ya Ngorongoro na vitongoji vyote vilivyopo. Kama mnakumbuka vizuri, mkuu wake Samia Suluhu Hassan ambaye anaitwa Mohamed Mchengerwa alifuta kutumia JN 673 kama sikosei,
kuifuta vijiji na vitongoji vyote iliyopo tarafa ya Ngorongoro na kata zote, na baadaye akairudisha baada ya shinikizo la wananchi kukataa kutoka barabarani, na alitaka kutuingiza mahakamani kwa kesi feki aliyofungua kwa jina langu. Walienda kufungua kesi kwa jina langu kwa kiwepo, nikaakilishwa na wakili feki ambaye sikumteua, anaitwa Peter Njau, kwa kushirikiana na Pilinga Ipanya Advocate, ambayo pia katika genge lao tumekuja kugundua kuwa mtu alio drafti na kusema na nifahamu ni usalama wa taifa anayefanya kazi kwenye ofisi ya katiba na sheria kwenye kitengo cha law reform, ambayo alikuwa chini ya Profesa Palamagamba Kabudi wakati huo akiwa waziri wa sheria na katiba. Lakini baada ya mimi kuikataa ile kesi hadharani kwa mawasiliano ya Mheshimiwa Tundu Lissu na wengine, nikakataa ile kesi, ambayo ile kesi ilikuwa na hujuma ya kutulazimisha kuingia mahakamani ili wapate uhalali wa kisheria, hukumu uje utoke na kuondoa Wamasai wa Ngorongoro, kwa sababu tulijua mahakama ni ya kwao. Ndio maana sisi hatukuwahi kuingia mahakamani kutafuta milango ya kisheria, kwa sababu tunajua tutakapoingia mahakamani ndio watakapotumia njia hiyo kutufukuza, kwa maana ya kutoa hukumu na kuitekeleza oda ya mahakama kwa kisingizio kwamba sisi ndio tulienda kufungua kesi wenyewe. Lakini baada ya kusimama imara na kukataa kabisa kuwa sijahusika na hiyo kesi, kwa sababu ni kweli sijahusika, nikahudhuria mahakamani mbele ya jaji, ambayo baadaye nilipata nafasi ya kuhojiana na yule mwanasheria ambayo mimi namuita tapeli, ambayo alilindwa na serikali, na akasema majina yangu hayo, lakini majina yanafanana, kwa hiyo yeye hakuwa Lepose mimi. Lakini mahakama ilipomwamuru akamlete huyo Isayo Lepose mwingine, alishindwa kuleta mpaka siku ambayo serikali imetumia ubabe, wakaitumia mahakama kuondoa hiyo kesi. Lakini ukishangaa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasheria wake ndio walikuwa mahakamani wakisaidiana na huyo mwanasheria tapeli kuhakikisha kwamba mimi sipati haki yangu. Kwa leo pia nimeona, kwa juzi wiki iliyopita, nimeona kwamba kesi hiyo inatumika katika vyuo mbalimbali kufundishia watu, yani kwa maana ya kufundishia wanafunzi kama maamuzi halali ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya wananchi wa Ngorongoro, kwamba walipewa haki kwa sababu kwa siku hiyo walifungua kesi, wakajishindisha hiyo kesi, wakajitangazia ushindi kwamba mimi Isayo Lepose nimewashinda serikali, nikawarudishia wananchi nafuu ya kisheria hadi maamuzi ya msingi itakapokuja kusikilizwa. Lakini baada ya kuja kukosa Lepose halisi, waliona kuiondoa kesi. Kwa hiyo sasa pia katika safari hii tulinde sana milango ya mahakama, wasijitokeze watu wetu wachache watakayoenda kufungua kesi au kurubuniwa kwenda kufungua kesi ya kuifungulia serikali, kwa sababu hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya wao kutuondoa ndani ya ardhi yetu kwa kutekeleza amri ya mahakama ambayo wao wenyewe ndio watakuwa umeitoa. Mimi niseme kidogo kuhusu nini tunatakiwa tufanye. Tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa kukimbilia mahakama ya umma. Mahakama ya umma ya Watanzania, mahakama ya umma ya Wanangorongoro, kuhakikisha kuamsha maandamano nyingine tena itakayeturudishia halali yetu ya kuja kupata ardhi yetu, kwa sababu nimeona watu wanataka kufanya mazungumzo na waziri mkuu huyu wa sasa ambaye alipatikana kwa njia ambayo sisi wenyewe hatujui, anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba. Mwigulu Lameck Nchemba ndio alikuwa naibu katibu mkuu wa CCM na ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati iliyoundwa na ikaja kutunyang'anya kilimo cha kujikimu. Siamini kama leo anaweza akawa na mawazo mapya kusaidia wananchi. Badala yake ni kwamba ninaamini kwamba nguvu ya wananchi kwa pamoja, tutakaposhirikiana tunaweza kubadilisha maamuzi kama ambavyo tumebadilisha maamuzi kwa kipindi kilichopita, kuibadilisha na kuibadilisha GN ambayo imetangazwa na mke wake Samia, kuirudisha ardhi ya Wanangorongoro, na hatimaye leo bado tupo na wakati wao walishafanikiwa kufuta historia yetu.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu, naomba nimalizie hapo kwa kusema kwamba umoja wetu na msimamo wetu ndio inaweza ikawa nguzo imara na kuipanga safari yetu ya kuhakikisha kwamba tunaamsha maandamano nyingine itakayokuja kuwakomboa wanangorongoro haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu kwenye tume waliounda Samia Suluhu Hassan baada ya kuonana na wananchi wa Ngorongoro tarehe 1 Disemba ilikuja kubainisha baadhi ya mambo na ikakwepa mambo ya msingi ambayo tulisema sisi. Pamoja na kuwa imekiri manyanyaso na mateso, haikukiri manyanyaso ya kikatili ya uvunjishwa wa haki za binadamu ambayo Samia Suluhu Hassan amefanya ikiwa madarakani, ikiwemo kutesa watu, kupiga watu risasi hovyo na kupiga watoto wadogo kuvunja meno, kama walipopiga kina Joshua Patoro ambaye ni mtoto wa miaka 15 na ambayo polisi walihujumu kesi yake bila kufika popote, na alitakiwa kuwajibishwa muhusika, ambayo kwenye paredi la utambuzi watoto walifanikiwa kumtambua mtu aliyotesa na kuumiza watoto na kuongoa meno kikatili kama walipokuwa wanafanya makaburu wa Afrika Kusini. Kwa kusema hayo machache, naomba niwaongezee kwamba tume hiyo haikuwa na jukumu la kufanya kazi ya kupita kwenye tarafa ya Sale, yani kwa maana ya sehemu ya tarafa ya Sale linalopatikana kama Lake Natron, lakini tunafahamu sisi kwa jina letu kama Ngaresero. Lakini tume hiyo imeenda kupendekeza kuanzishwa pori tengefu la Lake Natron, ambayo sisi kama Wamasai hatukubaliani, kwa sababu tunaona kama ni korido ya kutengeneza kusafirisha wanyama kutoka sehemu ya siku ya miti 1500 iliyoporwa kwa mtutu wa bunduki kuja kwenda Uarabuni kama ulivyokuwa awali. Safari hii sio rahisi. Mimi wosia wangu kwa Watanzania wenzangu ni kusimama kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba ardhi yetu itakuwa salama, na hakika mimi ninachojua ardhi yetu itakuwa salama, na Samia anaitaka kuchukua ardhi hii. Wote wanaowaza kuchukua ardhi hii watakufa na ndoto yao mbaya sana ya kuitamani ardhi ya watu ambayo kuna miti salama na nzuri ya kustawi, kwa sababu tulikuwa hatuna shoka za kukata miti wala uwezo wa kukata au panga ya kukata, hatukuwa tunakata miti kwa sababu tunapenda na kutunza mazingira. Ukiona Ngorongoro kuna wanyama wengi wanaostawi na kufurahi wakiwa ndani ya Ngorongoro, si kwa sababu hatukuwa na mikuki wala mshale ya kuinda, bali wamefurahi na kustawi na kuwa wengi kuongezeka kwa sababu tunapenda kuishi nao na tunawatunza na kuwajali. Kila dunia ilipoumbwa kulikuwa na wanyama na miti nzuri kama ilivyo Ngorongoro. Lakini leo ukitembelea Zanzibar anakotokea huyu anayejidai kwamba anataka kunusuru Ngorongoro, hakuna miti, hakuna wanyama, yote yameliwa na imeliwa na binadamu, kwa sababu haikuwa utamaduni wao kutunza ardhi au kutunza mazingira kama tulivyotunza sisi. Hatukudhani kwamba baada ya jasho ya mababu zetu kuacha tamaa yao ya kuchoma mkaa kama Watanzania wengine na kuacha kuharibu mazingira na kulinda kwa uzalendo, kwamba shukrani tutakayepewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mauaji, mateso na kututoa na kufuta historia yetu na kutubandika majina mabaya. Asanteni sana na washukuruni. Mungu awabariki, endeleeni. Asante sana, tunashukuru kaka Ngorongoro, na Mungu akulinde popote pale ulipo, na imani baadaye utapata nafasi ya kuwa pamoja nasi tena. Naomba nikumbushe kwamba mkutano wetu wa leo ni nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro. Nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro, na hapa tunao wazungumzaji wetu, ndugu zetu, kaka zetu kutoka katika jamii ya Maasai ambao tuko pamoja nao leo hapa. Watatuhadithia kila kitu kuhusiana na yale madhira ambayo wanapitia kule Ngorongoro na Loliondo. Sasa hivi naomba nikukaribishe, na pia vile vile tunapatikana live kutoka TikTok Mwangaza Mpya na Instagram Mwangaza Mpya. Kwa hiyo ulio Instagram karibu sana, tunakukaribisha, na wote mliopo TikTok karibuni sana. Sasa nafasi tunamwachia maiki kaka Olemangi Mama Sita. Karibu sana, naomba ufungue maiki yako kaka Olemangi Mama Sita. Kaka Ezekiel karibu sana. Asante sana madam. Na mnanisikia? Ndio, tunakusikia vizuri kabisa. Asante, nimshukuru mchangiaji aliyetoka kuchangia, kaka yangu Lepose amechangia kwa
kwa uweledi wa hali ya juu. Nadhani kwa wote ambao mnafahamu jinsi mambo yanavyokwenda ndivyo ambavyo ilivyo. Nadhani pia Dennis pamoja na mtumishi Lazaro wamechangia vizuri, lakini sitaki kuendelea kurudia yale ambao wamezungumza. Nijikite mimi sana sana kwa upande wa Ngorongoro, hasa tarafa ya Ngorongoro, kwa sababu wengi wameshaeleza historia. Mimi binafsi nitajikita kwenye eneo hili kwa sababu tunachotakiwa mwisho wa siku kuangalia hapa, inatakiwa tuangalie kwamba tuseme kwamba tujiulize kwamba what is so special in Ngorongoro. Ni nini hasa hiki ambacho ni cha kipekee ambacho serikali inang'ang'ania katika eneo hili la wilaya Ngorongoro, ikiwa ni pamoja na tarafa zote za Loliondo na Ngorongoro pamoja na Sale. Mimi nitajikita zaidi katika tarafa ya Ngorongoro. Kama ambavyo wengi tunafahamu na kwa wale msiofahamu kwamba tarafa ya Ngorongoro imeanzishwa kwa mwaka 1959 kwa kuzingatia malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaendeleza uhifadhi, lakini la pili kuendeleza wenyeji ambayo ni Wamasai pamoja na makabila mengine machache ambayo yako pale kama Watatoga pamoja na Wahadzabe, lakini lingine ni kuendeleza uhifadhi. Hayo ndio malengo makuu matatu ya kuanzishwa kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini nini sasa kinaendelea sasa? Kinachoendelea, kuna kuwepo na migongano kati ya vitu mbalimbali, kuwepo migongano kati ya serikali pamoja na wananchi wa Ngorongoro ambaye ni sisi. Kwa namna gani? Ipo hivi, serikali ilikuja na hoja mbalimbali ya kuhalalisha ili swala la kuhamisha watu. Hoja namba moja ilikuwa ni ongezeko la watu, lakini la pili ni makazi holela, la tatu ni mwingiliano kati ya shughuli za kitalii pamoja na shughuli za kibinadamu au masuala ya ufugaji. Sasa hizo ndio hoja zao kuu wanazopambania serikali. Lakini tukasema kama hizo ndio hoja, basi tukae meza moja tuzungumze, tuone kama hizi hoja zinaweza zikafanya watu kuondolewa. Lakini kwa muda mrefu sana serikali haikukubaliana na hili swala la meza ya mazungumzo ya kujenga hoja. Sisi wananchi wa Ngorongoro tujenge hoja, je, kuna ongezeko la watu? Kwa sababu ukizungumzia ongezeko la watu pamoja na mifugo, ni lazima uzungumzie kitu kinaitwa carrying capacity. Uwezo wa ile ardhi kuchukua watu, kuhozo watu pamoja na wanyama. Ukiangalia ukubwa wa eneo la tarafa ya Ngorongoro, lina ukubwa wa kilomita za mraba 8,200 plus. Sasa idadi ya watu ni watu 100,000. Kabla wale watu wajahamishwa kwenda Msomera watu 10,000, ina watu 110,000 na 15,000 hivi kama sikosei. Sasa unaweza ukaangalia sasa, je, carrying capacity inaruhusu? Ukiangalia, ukitaka kufanya tathmini, ukifanya tathmini, ni kweli kabisa carrying capacity inaruhusu watu kuendelea kuwepo, na ongezeko halina hatari yoyote. Ongezeko la watu halina hatari yoyote kwa mazingira, wala halina hatari yoyote kwa uhifadhi, wala halina hatari yoyote kwa namna yoyote ile ya kuathiri mazingira. Lakini serikali wao hawakutaka kuzingatia hilo. Wao walichoweza kuzingatia kwa wakati wote huu ni kwa sababu lengo sio, kwa sababu tumekuja kugundua baadaye kwamba kumbe lengo sio uharibifu wa mazingira. Lengo sio mwingiliano, tatizo sio ongezeko la watu, na tatizo sio uharibifu wa mazingira, na tatizo sio mwingiliano wa shughuli za ufugaji pamoja na utalii. Wala hilo halina shida. Kwa sababu kama ingelikuwa lina shida, ili useme kwamba mazingira yameharibika, lazima uangalie, na ili useme mazingira yameharibika na kuna mwingiliano mbaya kati ya shughuli za binadamu na za kitalii, ni lazima uangalie mambo mbalimbali.
ni lazima uongezeke, uangalie pato linalopatikana katika eneo hilo. Ni lazima uangalie ongezeko la watalii. Ni lazima uangalie kuna vitu vingi ambavyo vitakuambia kwamba hivi vitu ambavyo serikali inazungumza kumbe hizo sio tatizo. Kuna lingine kama ambavyo mada inasema kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Kwa sababu ukirudi kwenye swala la uharibifu wa mazingira, ili useme mazingira yameharibika, ni lazima mazingira ili yaharibike, ni lazima kuwepo kitu kinaitwa deforestation, kwamba ukataji wa misitu. Ili watu useme wanakata misitu, lazima useme kama kuna biashara ambao watu wanafanya. Lazima useme kuna shughuli mbalimbali za kilimo zinafanyika, kwa sababu kwa maana unafanya bush clearance. Lazima useme kwamba kuna shughuli za ujenzi ambazo zinafanyika, ni lazima ufanye bush clearance. Kwa hiyo na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Sasa ukija kwenye eneo letu la Ngorongoro, hebu niambieni kwa wale ambao mnafahamu. Je, katika eneo letu la Ngorongoro ukizungumzia swala la uharibifu wa mazingira, je, is there any bush clearance ambayo inafanyika? Is there deforestation? Kimsingi hakuna. Hakuna watu wanaochoma mkaa kama ambapo walishawahi kupotosha kwenye media mbalimbali kwamba sisi tunachoma mkaa. Hakuna watu wanaochoma mkaa Ngorongoro, hakuna watu wanaokata miti, hakuna watu wanaofanya kilimo, hakuna watu wanaoandaa mashamba Ngorongoro. Sana kilichopa ambacho kinafanya uharibifu wa mazingira ni wahifadhi wenyewe wanafanya uharibifu wa mazingira, kwa sababu ili uweze kujenga 5 stars hotel, nadhani mnajua tukisema 5 stars hotel ni mahoteli makubwa ambayo yanachukua maeneo makubwa, ni lazima ufanye bush clearance. Kwa mfano unapozungumza kwa maeneo ya Ngorongoro Highland, kuna hoteli mbalimbali zimeanzishwa. Ukienda huko Serengeti, kuna hoteli mbalimbali zimeanzishwa. Tunapozungumzia uharibifu wa mazingira, hatuzungumzii masuala ya ukataji wa miti peke yake. Tunazungumzia masuala ya kuweka disposals kwenye mazingira, kufanya environmental pollution, kwa maana kuweka chemical mbalimbali, kuweka takataka, kuweka sewage, hizo chafu zinazotirika maji mbalimbali za mahoteli zinazotirika huko. Hayo ndio mambo ambayo sisi kwa kujenga hoja tunaweza tukasema ndio yanayoharibu mazingira moja kwa moja. Lakini ukizungumza kwamba Wamasai wanaoishi Ngorongoro wanafanya uharibifu wa mazingira, hilo hakuna mtu yeyote anaweza akakuelewa unless uweze labda ukashawishi kwa mifano. Kwa sababu ukisema kwa sababu wana mifugo mingi, hakuna mifugo wanaweza wakafanya uharibifu wa mazingira. Kwanza kwa sababu sisi kama wafugaji wa Ngorongoro tuna namna nyingi ya kuweza kuboresha mazingira kwa kufanya rotation ya mazingira ya maeneo. Unaweza ukakuta kipindi cha masika watu wanahamia eneo fulani, wakati wa kiangazi wanahamia Ngorongoro maybe Highland, wakati wa masika wanaenda maeneo mengine ambayo. Kwa hiyo unakuta kwa kitendo kile cha kuhamahama unafanya ardhi nyingine kupata rutuba, lakini baadaye kwa sababu unazunguka hakuna madhara yoyote. Ni kama vile ambavyo wanafanya nyumbu, kwamba wakati wa masika wanakuja kliniki ya wanyama Serengeti kuzaa, wanarudi Masai Mara. Ndipo wanapofanya, ndipo hata sisi wafugaji tunapofanya, kipindi fulani tunakuwa huku na kipindi kingine tunakuwa huku. Kwa hiyo ukizungumzia hizi hoja za serikali kwamba kuna uharibifu wa mazingira kwa eneo la Ngorongoro, hakuna shughuli zozote ambazo za kibinadamu sisi. Kwa sababu gani? Hakuna shughuli wanafanya Wamasai wa Ngorongoro tofauti na masuala ya ufugaji. Hakuna kilimo tarafa ya Ngorongoro. Kinachofanyika ni ufugaji tu, ambao ndio uchumi pekee ambao watu wa pale wanautegemea kwenye kufanya maendeleo, kupeleka watoto shule na kufanya shughuli zingine za kijamii. Kwa hiyo hizi hoja ambazo zinajengwa na serikali kwamba ni za Ngorongoro, tuchague Ngorongoro ibaki kwa Wamasai au serikali iingilie kati,
Sisi hatukatai serikali kuingilia kati, lakini iingilie kwa nia njema. Lakini kwa sasa hakuna nia njema yoyote. Kwa sababu kama ingelikuwa kuna nia njema, wangepunguza ujenzi wa mahoteli na uwekezaji holela ambao umekithiri mpaka sasa. Kwa sasa kinachotuletea shida zaidi ni uwekezaji holela wa watu mmoja mmoja, individuals. Mtu anasema nimepewa kibali nije niwekeze kwenye eneo lako hili, kwa hiyo sogeza boma lako weka pale. Hivyo ni vitu ambavyo havikubaliki kwenye karne hii hapa. Uwezo ukaja ukaniambia kwamba kwenye hili eneo lako alafu unakuta ni eneo la malisho ya mifugo. Mtu anakuambia kwamba mimi nimepewa na serikali hili eneo niwekeze, bila consultation yoyote, aidha ya serikali za mitaa, serikali ya kijiji, serikali ya kitongoji. Hakuna mtu yoyote anayehusishwa kwenye utoaji wa ile ardhi, isipokuwa mtu anakuja from nowhere anakuambia nimepewa ili eneo niwekeze. Ni kitu ambacho serikali inaamua kufanya kwa sababu ina jambo lake nyuma ya pazia. Kama serikali imeshauza maeneo katika eneo la Ngorongoro, kama kuna maeneo ambao wameshafika bei eza kwa watu wanaowafahamu wao, lakini watakuwa wamekosea kwa sababu hakuna ambacho kitawezekana bila kufuata sheria na taratibu za uhifadhi. Kwa hiyo mimi niishia hapo kwa kusema kwamba hili la watu kuhamishwa ni bora serikali iairishe, kwa sababu nimeona kwenye ile tume, kwenye yale majibu ya tume kwamba serikali inasema kwamba bado itaendelea na zoezi la kuhamisha watu. Kama itaendelea hivyo itakuwa inakosea, kwa sababu hakuna chochote ambacho imezingatia kutoka kwa yale maoni ya wananchi ambayo wananchi walitoa kipindi kile tume inazunguka kuchukua maoni ya wananchi. Kwa bado tunasema kama serikali ina nia njema na Ngorongoro, kwamba haina kitu nyuma ya pazia, basi wazingatie yale maoni ambayo wananchi walitoa, na sio wasizingatie maoni ya tume, kwa sababu maoni ya tume hajazingatia maslahi ya wananchi. Kwa hiyo kwa sababu niliomba tu nichangie kidogo kwa dakika 10 kwa sababu na session nyingine, naomba niishie hapo. Kama nitakuta bado ikiwa session bado inaendelea live, nitaendelea kujiunga nanyi. Asante sana. Asante sana kaka Ezekiel. Ole Mangi Mama Sita, asante sana, tunashukuru. Tumesikia mchango wako ni mzuri sana, na mimi pia nasisitiza kwamba serikali basi muache kuwasumbua tena Wamasai, kuwahamisha katika maeneo yao, na wao pia wana haki ya kuishi pale, ni Watanganyika wenzetu. Na sasa naomba nikumbushe mkutano wetu ni nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro. Nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro. Kwa hiyo tunasikiliza leo simulizi za kweli kabisa kutoka pale Loliondo na Ngorongoro. Sasa namkaribisha na iachia maiki kwako. Kabla sijaachia maiki, kwanza naomba nikumbushe mkutano wetu unasikika live kutoka TikTok, Mwangaza Mpya, pamoja na Instagram Mwangaza Mpya. Watu wote mliopo Instagram, karibuni sana, tunawakaribisha na tunawapenda sana wote mliopo TikTok. Na sasa mic naiachia kwake kaka Julius. Karibu sana Julius. Nimeona muda mwingi umefungua mic yako, karibu kaka. Asante sana na wasalimu ninyi nyote. Napenda niendelee sehemu ambayo wenzangu waliishia. Nafikiri wamesema mengi kuhusiana na mgogoro huu wa Ngorongoro na Loliondo, ambayo tunasema tunahitaji kupay the price. Yoyote ambaye unajua ni Mtanzania na unajua kabisa unakuja kwenye harakati, unatakiwa kulipa gharama. Yaani hamna kingine, ni kulipa gharama. Muda wa story unapaswa unapaswa umeshaisha tayari. Vijana wa Tanzania tuko pabaya. Yaani haipaswi kumuonea mtu yoyote. Tokea mabadiliko nyingi sana, hasa ya uwekezaji katika engo za madini pamoja na utalii, na tunasema kwamba baada ya hapo ya ongezeko la soko huria,
kuna migogoro mingi ya ardhi ilitokea kutokana na kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na watawala kama walivyozungumza wenzangu kuhusiana na ishu ya ishu ya kina Katabalo, yule mwandishi wa habari kama Oleposa alivyozungumza, au mtumishi na katika hayo tunasema kwamba kulitokea mvutano mwingi ambayo wa migogoro ya ukiukaji wa haki za binadamu hasa kwenye upande wa rasilimali za nchi, na Ngorongoro ni mfano hai wa maeneo hayo ambayo kuna huo mgogoro unaotokana na rasilimali za nchi. Na tukizungumzia kidogo huko nyuma, mababu zetu waliacha Serengeti, na walipoacha Serengeti waliondolewa kwa jina la uhifadhi, kwamba wameondolewa kwa lazima, hawakupenda kutoka, lakini walitoka kwa sababu waliambiwa kwamba ile eneo litahifadhiwa. Lakini kuna mengi ambayo sisi tunajiuliza wajukuu, kwa mfano kuna siku baba yetu alitupeleka maeneo yale, na kilichotokea kwamba yale maeneo yote ambayo yalikuwa ni tunasema ni sehemu ambazo mababu zetu waliweka maboma karibia Serengeti nzima, sasa hivi ni mahoteli ya nyota 5. Kwa hiyo sasa tunaanza kujiuliza, kumbe sisi tulitolewa ili mababu zetu walitolewa ili watoto wa wakubwa wapate nafasi ya kutengeneza mabilioni ya pesa kupitia ujenzi wa mahoteli pamoja na loji za nyota 5. Kwa hiyo ni swali la kwanza ambalo tunaweza tukajiuliza kwamba kumbe kuna mambo mengi ambayo yanafanywa kupitia rasilimali za taifa. Kuna watu wanaweza wakajitengenezea namna fulani ya kwamba ni wao tu ndio wanafaidi, na hata pia kwa mfano madini na vitu vingine. Kuna watu tu kwa mfano makampuni makubwa wakubwa wanawekeza pale, unakuta labda kuna kampuni inafanya utafiti kwa mfano wa madini miaka 10 ni utafiti inafanywa, lakini kwamba ukiangalia yale maeneo ni kwamba kuna madini yanachotwa kule, lakini kule lazima kuna mkubwa ameweka mkono. Kwa hiyo tukasema kwamba kama kwa nini sisi tutolewe, tuje tuhangaike huku, tumekuwa homeless, tumetolewa Serengeti, tumeshuka bonde la Ngorongoro, tumetolewa kule pia, na leo hii tunatolewa pia, tunapelekwa Msomera ili tu mtoto wa mkubwa apate sehemu ya kuweka hoteli. Na tuseme tu ukweli kwamba sasa hivi kuna hii kuharakisha kwamba watu waondoke, watu wanaharibu mazingira kama wenzangu walivyozungumza, lakini ukweli ni kwamba hakuna hata hoja moja ya kimazingira ambayo inaweza ikawa ina ukweli, kwamba hakuna. Sisi tangu tunazaliwa kuna maeneo mengi ambayo hayakuwa hata na miti, lakini leo ni pori, huwezi hata ukaanani. Kwa mfano sisi tulikuwa tunatembea karibia kilomita 7 kwenda shule ya msingi, lakini leo yale maeneo hiyo kilomita 7 mpaka upite, yani imekuwa ni pori. Kwa hiyo ina maana kwamba inaonyesha kwamba ni namna gani mazingira haya yanaendelea kustawi, tofauti na yale ambayo yanasemekana kwamba tunaharibu mazingira. Kwa hiyo hoja ya kwamba tunaharibu mazingira hakuna, ile ni inatumia tu kwa ajili kama namna kwa justify namna ambayo sisi tunatolewa. Kwa hiyo tunasema kwa mfano ndani ya kuna maeneo mengi tu ambayo kwa mfano sasa hivi kila mwekezaji, hiyo namba mnoti, kila mwekezaji anayekuja kuwekeza kutaka kujenga hoteli Ngorongoro na Serengeti lazima awe na ubia partnership na namba 1 wa nchi ili aweze kutoa eneo. Kwa hiyo sasa hivi kuna hoja kubwa ya kwamba ili issue inaharakishwa kwa sababu ya kwamba kuna watu wenye maslahi, tunaondolewa kwa sababu ya maslahi ya wakubwa, kwamba ili mtoto wa fulani apate uwekezaji, ili rafiki wa mtu mkubwa katika nchi apate nafasi ya kujenga hoteli. Na kwa hiyo watu wanatengeneza faida kupitia sisi, na haya pia yanaweza yakawa yanathibitishwa na kauli ya rais mwenyewe siku ile wakati anapokea ripoti ya Ngorongoro, zile tume za Ngorongoro, kusema kwamba Ngorongoro ni muhimu kwa sababu kuna rasilimali kubwa ambayo inahitajika duniani, kuna madini aina nyingi ambayo yanahitajika duniani. Kwa hiyo sasa kumbe sisi tunatolewa kwa sababu sio tu kwa sababu tunaharibu, ni kwa sababu kuna kitu kinahitajika Ngorongoro. Kwa hiyo tunatolewa ili tupishe, ili wale wakubwa waje na makampuni zao
na marafiki zao kwenye kupitia ubia waje watengeneze faida kupitia maeneo haya ambayo yana rasilimali ambayo yangetakiwa pia kutuendeleza pia, kwa sababu hata tukiangalia pia katika masuala haya ya uhifadhi unaambiwa kwa mfano Ngorongoro walikusanya karibia nafikiri wengine watanirekebisha karibia bilioni 250. Kwa hiyo katika hiyo bilioni 250 hatujapata hata 5% au 1% ya kile ambacho kimekusanywa. Kwa hiyo sisi ambayo tunakalia yale maeneo ambayo kuna rasilimali hakuna tunachofaidi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo watu hawajui. Kuna hiyo ya kwamba kuna hela nyingi na kusanywa Ngorongoro, lakini sisi wenyeji hatukusanywi. Tunasikia tu kwenye wilaya za jirani kuna ujirani mwema, watu wanaenda wanapeleka labda milioni 800 kwenye hospitali fulani, lakini sisi huku hatupati hata dawa. Dispensary ambazo ziko huku hakuna hata kidogo ambayo mamlaka ama wanaweka kwa ajili ya kuendeleza ile ya kwamba kuthamini ile juhudi zetu kama wahifadhi namba moja ambayo sisi hatulipi pesa lakini tunahifadhi. Hakuna hata kiasi kidogo ambacho kinawekwa. Ukiangalia pia kwa miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna kwa ushirikiano, lakini sasa hivi hatupati hata. Tangu maandamano hakuna kilichofanyika huku. Sasa hivi wanajenga choo lakini choo yenyewe ni ya kusukumana. Unaambiwa shule ya msingi inahitaji matundu 8 ya choo lakini bado vibali hazitolewi. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wameambiwa kwamba hizi tunasema huduma za jamii ambayo watu wanapata kupitia humu ndani ndio zinawafanya watu kuendelea kuwepo. Kwa hiyo nataka Watanzania pia wajue kwamba tunapitia hayo, na sio sisi tu, kuna watu wengine, kuna maeneo mengine ambayo yamekaliwa na migodi mikubwa. Naona watu wanafurushwa tu, wanafukuzwa kwa sababu labda kuna mkubwa anataka kuweka mkono pale, ameona kwamba kuna madini pale. Kwa hiyo mwenye shamba anaondolewa kwenye eneo lake kwa sababu inatumika kwamba ni rasilimali ya taifa. Ni rasilimali ya taifa ambayo inufaisha hata taifa, lakini inaonufaisha wachache. Kwa sababu tukiangalia hata mikataba ya madini na vitu vingine tunajua kwamba tunapata asilimia ngapi kupitia zile mikataba. Kwa inawezekana tunaambia tunapata 5 au 3, alafu ile 97 wale watu wanachukua, au tunaambiwa kwamba serikali wana mrabaha ya kwamba 50%, lakini unaambiwa kwamba pale kuna hasara. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea na bado yanaendelea kutokea, na hivi sasa hivi mgogoro utaanza upya kwa sababu serikali walisema ya kwamba wakati ule hii safari ya kwenda Msomali ilivyoanza hawakushirikisha viongozi wetu ngazi za kwa mfano madiwani au viongozi wa mila, na sasa hivi watakuja kuwatumia tena hao watu kama namna kuhalalisha kwamba watu waondolewe, ama ni ile tu kwamba tumewashirikisha. Kwa hiyo kama tumewashirikisha lazima sasa wameondoka wenyewe. Kwa hiyo ili nisichukue nafasi sana, lakini pia nisirudie kwa sababu nilikuwa na shida ya network. Kwa hiyo nimeingia tu, sijajua kwamba wenzangu walisumbuza nini. Naomba niishie hapa ili nimruhusu mtu mwingine aendelee, lakini nitaendelea kuwepo hapa kwa ajili ya mjadala na nitajibu pia maswali ambayo yataulizwa. Asante sana. Asante sana kaka Julius. Ni kwamba inasikitisha kwa yote uliyoongea, lakini nimefurahi tu kwamba utaendelea kuwepo pamoja nasi hapa kwa sababu kuna majukumu mengine ambayo ndugu zetu, wageni wetu wanayapitia, lakini wameahidi kwamba endapo watamaliza kwa haraka watarudi kujiunga pamoja nasi hapa. Kwa hivyo ni kweli nitakaribisha maswali kwako, kwa mtu yote ambaye atakuwa na maswali kwa kaka hapo, basi ata request ili tuweze kumpandisha aweze kuuliza swali lake. Kabla hatujaendelea, naomba nitambue uwepo wako kaka Arthur, kaka yetu wa Discord. Tunakupenda sana, pamoja na rais wetu pia wa kule Clubhouse. Ninayo furaha sana kukukaribisha mahali hapa. Karibu sana kaka Arthur, na wengine wote, wageni wetu wote hapa Discord, karibuni sana, pamoja na TikTok. Mkutano wetu wa leo ni nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro. Nyuma ya pazia la Loliondo
na Ngorongoro, na mkutano wetu uko live Mwangaza Mpya TikTok pamoja na Instagram Mwangaza Mpya. Karibuni sana wote wapenzi wetu ambao mpo kule TikTok, tunawakaribisha sana kutusikiliza simulizi halisi kabisa zile ambazo zimetokea kweli kule Loliondo na Ngorongoro. Na sasa nakaribisha maswali kwa yote ule mwenye swali basi unaweza ukanyosha mkono wako hapa ili tuweze kukupandisha uweze kuuliza swali lako. Kaka Rafaeli, niliona umenyosha mkono na umeshakuwa accepted, na kuomba bonyeze accept ili uweze kupanda juu. Rafaeli, ninaomba uaccept ili uweze kupanda juu tafadhali. Ninaomba uzime mic Red Rose. Red Rose, naomba uzime mic Red Rose. Kaka Rafael, naomba bonyeze accept ili, au unaweza ukarudia tena kuomba tena request ili uweze kupanda. Kwa mtu yote hapa anaweza kaomba request ili aweze kuuliza swali, mtu mwenye swali. Kaka Albini, na kuomba ubonyeze accept ili uweze kupanda juu. Kaka Albini Saragu, na kuomba bonyeze accept. Kama una swali lolote kaka Maboy, karibu, unaweza ukafungua mic yako kauliza swali pia. Karibu kaka Albini, nimeona umeshapanda, karibu. Asante Kate Maria. Ningependa nisikilize tu. Nimewasikiliza vizuri na wametoa maarifa mengi sana kwa wale ambao hawajui, hatujui. Kuna mengi yalikuwa yanaendelea nyuma ya pazia kwa kweli. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana wale wazaji wetu. Okay, sawa. Nilikuwa pia nakaribisha maswali kutoka TikTok, kama kuna yote ana swali basi anaweza kauliza. Na kaka Rafaeli bado uko kwenye accept, na kuomba ubonyeze accept. Asante sana kaka Albin. Kaka Rafaeli, na kuomba ubonyeze accept, tayari umeshapandishwa juu lakini we mwenyewe tu bado hujabonyeza accept. Karibu kaka Rafael. Naweza ukafungua mic yako please. Mkutano wetu wa leo nyuma ya pazia la Loliondo na Ngorongoro. Karibu kaka Rafael, fungua mic yako please. Sio, unatusikia kaka Rafael? Kama unaweza, kama unatusikia basi fungua mic yako. Wakati tunaendelea kusubiri watu wafungue maiki, basi kaka Julius, kama una lolote la kuongezea unaweza ukaendelea tafadhali, huku tunawaruhusu watu wote mwenye swali anaweza akauliza.